Moha, najua umesema sana. Sijui ulikuwa ni chapa mtu wangu ama ni siasa tu. Lakini nikuambie, kiongozi mzuri ni yule anayerushiwa mawe na kupigwa mawe. Kwa sababu akipigwa mawe atajua kesho nitapigwa mawe. Wacha nifunge hapa. Na kama hatajua kama kuna njaa, kama unga umepanda bei, kama shule CBC imetukoroga, kweli ataweza kujua? Basi haya yanayofanyika yanamstrengthen mheshimiwa William Ruto. Anazidi kuwa ngangari, anazidi, lakini bila hivyo ata relax. Atajua kila kitu kiko shwari, kila kitu kinaendelea. Kwa hivyo sisi tukimwambia, tunamwambia vizuri, wewe kama baba wa taifa, hapa tengeneza, hapa tengeneza, hapa tengeneza. Na baada ya hapo, unajua hii malumbano wa kisiasa, huwa tunalumbana. Lakini kuna pali, unataka kuniambia awapigiani simu wakazungumza? Wewe Fesol, unaona hapa Fesol, hata saizi, hata jana wamezungumza, wakazungumza 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lakini sisi huku chini hatuelewi. Kitu tunaomba, we are really calling for peace. The gospel of peace should be our gospel. Sisi kama wa Kenya, na kukaribisha mheshimiwa rais na naibu wako na viongozi wako, watu wa Likoni ni watu ambao wana heshima. Umeona wamekukaribisha vizuri, lakini heshima yetu tupewe kilicho chetu. Cha Kaisari apewe Kaisari, na cha Mungu pia kipewe Mungu. Tukishapata hivyo hatuna shida. We are going to give you unwavering support kama watu wetu watashiba. Contractors wakifanyika, tuko na watu wako na makampuni. Tukitaka maengineer, tuko na maengineer. Skills zote ziko Likoni constituency and Mombasa at large.